Sasa twende mbele na kurudi nyuma. Nikupe angalizo. Kwa kuwa wewe ni kidume wewe. Nilivyokuwa nadhani sivyo. Jitahidi sana kwenye matembezi yako hayo. Usitembelee kwenye shamba langu ama mashamba yangu. Umenielewa? Mbona una wasiwasi? Zawadi udugu wangu. Yaani kama ulivyosikia. Lakini kusikia kwako wewe inawezekana ukawa umemaanisha jambo kubwa. Yaani ndoa yangu ipo kati to kati. Si unanielewa? Nakupata hapo. Yaani naweza nikasema hivi, hii rasharasha ya ndoa yenyewe itafika Zawadi. Huu unafanya kama utambulisho, mke mwenzangu anijue kama naingia kwenye mjengo wake. Yaani tunaingia matala winja. Si unanielewa vizuri? Bila shaka. Yaani harusi yenyewe naenda kuifanyia gorofani. Loko bia 7,000, utajua wewe unakunywa ngapi. Alafu mambo mazuri yote, yaani watoto wazuri wote watakopo pale. Afu kipindi hicho nipo na kipara wangu Mterezo. Hai. Kama nakuona. Jamani. Afu haya mambo mengine si vijora sijui nini. Zawadi hizo achana nazo. Si unaelewa vizuri? Hebu nipelekeni kwanza. Mimi nimekupata vizuri ndugu wangu. Na kama unavyonijua, sina mbambamba, sina kazi mbovu mjini. Jiji lote linanifahamu. Ukiuliza Zawadi tu, unaletwa mpaka mlangoni. Mimi nakuletea surprise ya Kigoma. Mama nakishusha Kigoma pale uwanjani, afu kama unavyoniona ndani ya kijola. Zawadi. Lakini ndio vizuri shoga yangu. Wanatakiwa wajue kama Hanifa Mtamu, mtoto wa kwa Mwarabu naolewa. Siogopi dudu wala mende. Mimi ukinipa shughuli ndogo napokea, kubwa napokea. Ila hiyo mwaka huo alokula cha kwangu atakitoa. Ila safari hii sina pressure na watu walokula mizigo yangu. Yaani kama nawaona wale wote walokaa vibarazani na kutusengenya, malaya hawaolewi, sijui kuchukua mabwana za watu. Kiko wapi? Mwali naolewa. Si unaelewa? Alafu mimi sio jua la jioni. Mimi jua la size ya kati. Si unanielewa vizuri? Yaani wakati wangu bado na unanibeba. Shughuli ninayo Zawadi. Na tunatamba nayo kwanza. Huyo mke mwenzio analo? Au ndo? Wewe unapotembea vile kama kidogo kumbe ndo una mwendo mkali. Kama wale nani wanaitwaje kangaroa. Nimetoka nyumbani nimekukimbilia pale kidogo nimemwaga haraka kumwaga mke wangu ni kwa wewe hapo. Tuyazungumza mawili matatu ndugu yangu. Leo tumesimama barabarani hapa. Magari asije yakatupush, sio kutugonga. Sasa bana nimekushtua hapa nimekukimbilia hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu nikwambie kwamba nimekuona pale mwenyewe. Unafunga mlango wa watu. Unafunga mlango tu. Sio chumba chako wala nini, umetoka kwenye chumba cha kaina cheupe. Unafunga mlango na kumbe. Hamna kibaya. Alisema ndo anajisikia vibaya kwa kabini msaidie. Na unajua mtoto wa kike alafu yuko peke yake. Ulikuwa unamkea eh? Unajifanya gentleman. Unakea wapangaji wenzako. Wewe mwenyewe mpangaji afa unafanya kea wapangaji wenzako. Muangalie kwa. Basi mwanzo wewe kwa hiyo sasa kuna ndo nakea tu kuna kingine kile kinafanyika mule. Mimi mtu mzima naelewa wewe unafanya zuka eti mimi naelewa mimi mtu mzima unanificha kitu gani? Sawa basi ngoja kitu kimoja ndugu yangu. Mwanzo unakuona vile wale wazee wa hivi wale. Jukwani wale sinajua? Mzee wako jako. Unavosuka suka hivyo mwenyewe unapendeza teveleni vicheni wenyewe. Kumbe mwanangu unawanyosha. Unakongota sio mchezo una dush. Ndio? Amna kawaida.
Hamna kawaida kitu gani bwana wewe? Mi mtu mzima, I understand everything in the world. Naelewa kila kitu kwa taarifa yako. Iwe mimi sijui. Sasa tuende mbele na kurudi nyuma. Nikupe angalizo. Kwa kuwa wewe ni kidume wewe. Nilivyokuwa nadhani sivyo. Jitahidi sana kwenye matembezi yako hayo. Usitembelee kwenye shamba langu ama mashamba yangu. Umeelewa? Una wasiwasi? Sawa, haina shida baba mwenyewe. Mimi nimekuelewa na kila kitu kitakuwa sawa. Hivi Keina, unanichukuliaje mimi? Unanionaje mimi? Nataka uniambie sababu ya Jordan asubuhi kutoka chumbani kwako. Mlikuwa mnafanya nini? Kwani Jordan kutoka chumbani kwangu na tatizo gani? Wewe ingiaje huko ndani? Au ni nyinyi tu wenye nyumba ndo mnatembeleana? Sisi wapangaji haturuhusiwi. Oh. Sasa hivi naona ushaanza kuota mapembe mtoto wa kike. Yaani kama wazazi wako wangekuwa karibu, ningewaambia kuwa wamekuza. Keina, unaona mimi mtoto Jordan chumba chake kile pale kile, lakini asubuhi anakuja kutoka huko chumbani kwako. Kwa hiyo inamaanisha mlikuwa wote na mlikuwa mnafanya mambo yenu. Sikiliza nikwambie. Unajua Keina wewe ni msichana mzuri mno. Yaani unaringa na unapendeza kwa mavazi, muonekano wa sura, mtoto wa kike ukisuka unapendeza. Jordan yule beach boy kama maneno ya Waswahili wanavyosema. Waswahili wanakwambia ni mtu ambaye anapiga chapa ilale. Anakutumia na kukuharibu msichana wako. Binti mzuri, una muonekano, ukivaa unapendeza. Haya, yule anakutofoa tu bila faida yoyote. Kaenda kutoa pesa kwako. Oho, kumbe ina maana ushaelewa Sasa leo bubu kaongea kwenye mapenzi yake. Kama mimi natofolewa nachezewa, basi kumbe mimi na yote tunachezewa. Maana na yupo kwenye ligi ya mwanaume huyo ambaye ananichezea mimi. Alafu nikwambie kitu. Sasa hivi Jordan kachoka mimi mjitu mzima. Anataka saizi zake. Anataka vitoto wenzie. Kwa hiyo usijitie pressure mama, utakonda. Umejiona mwili wako ulivyokuwa mnene huo. Mzome anakulisha vizuri. Unataka kukonda? Keina, hivi unakisikia unachokinena? Unasikia maneno unayotoa kwenye kinywa chako? Yaani mtoto wa kike ushaanza kuota mapembe, si ndivyo Sasa sikia nikwambie, yaani hapa ndo kwanza ukoko na alika maua. Na mimi mtu ambaye sikubali kushindwa. Maana si mshindani. Nikisema nikubali. Sasa sikiliza nikwambie, huu moto uliowasha Keina hauzimiki. Si kwa fire wala maji baridi. Hii ligi ulioanzisha tutacheza mimi na wewe titi futati. Hii ligi ulioanzisha utanini? Kitufe siogopi. Maana mwenye chake atangitangi. Mimi nimetulia. Bwana naye na natamba naye. Wewe unajitia pressure, unahangaika. Sasa safari hii tutakutana kwenye ligi. Maana bubu ndo kashaongea. Siwezi kuingilia mashamba yako. Huwezi kuingilia mashamba yangu Safi. Good boy. Good mpangaji rento. Sasa bwana wewe, kingine ambacho cha muhimu sana kukuambia bwana, leo Mungu akijalia leo
Mimi leo naoa. Unaoa? Naoa. Kwa kuwa nishazoea tabia yangu ile kutokuwa na mke mmoja, nishazoea kuwa na wake wawili kwenda mbele. Na kama unavyojua mmoja alishanitoroka zake. Nimeshashindwa kuvumilia kukaa peke yangu na mke mmoja, najisi upweke. Kwa hiyo nimeamua sasa kuongeza mke wa pili mwenye T3. Lakini baba mwenye nyumba, mbona kipindi kifupi sana? Isitoshe mke wako ametoka kuondoka juzi tu. At least ungesubiri hata muda upite kidogo, utavute nguvu na subira kidogo. Lakini ghafla tu naoa tena mke wa pili, ndugu yangu. Nivute muda? Hata mwili hauhitaji kuvuta muda. Mwili saa zote unahitaji kuramba sukari yake robo. Sasa nakwenda kuoa mke huyo, anaitwa Hanifa Utamu, mwenye T3, asiyenisha hamu. Unaenda kumuoa nani? Hanifa Utamu, mwenye T3, asiyenisha hamu. Mbona kama unapata wasiwasi tena vipi? Hanifa Utamu huyu wa mtaa 3? Huyo mwenye T3. Vipi? Kuna shida? Amna. Mbona huyo na mashaka na wasiwasi na worry? Hamna shida baba mwenye nyumba. Hamna shida? Basi sawa, kwa nimekutaarifa kama naweza kuja kuhudhuria au uje? Utakuja ama huje? Nitakuja. Basi sawa, mimi bwana nitakwambia ile acha sasa hivi ni mwai bwana Kiramba ukwaju ili tukayapange ni mwai twende kule tukawahi pia eneo. Sisi tukaambiwa sasa mmechelewa mkakosa mke bure. Sawa? Sawa mwenye nyumba, hamna shida. Natarajia kukuona baadaye. Kila la heri. Sawa. Jamani undugu, natamba naye undugu. Dada yangu naye, si hata naanzia hapa. Kwenye shida na raha niko naye udugu. Natamba naye udugu. Watu na udugu wao na heka mjini. Acha mamangu. Nimelivalia njuga tati. Niambie kipenzi changu na kujipura huko. Mashaallah umependeza mamangu mie mpaka naona wivu. Ngoja niringe kwanza. Shughuli. Raya shughuli ushughulike. Mimi ndio nina mwana. Alafu nitoke pale nimeparara mwenzangu. Ndio maana nimejipura. Naona mamangu makeup imekaa mahali pake. Mama anashindwa kuvalia cheni. Nimezaliwa mimi. Haya niambie mamangu mimi. Mwanangu, nitaka tu nikwambie jambo moja. Wajua siku zote wasiwasi ndo akili mwanangu. Hivyo basi, mimi wasiwasi haitoniisha mpaka ile jambo lipite. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba hivi mwanangu. Sisi hapa ndo wenyewe nyumba. Ina maana ndo wa shughuli, ndo wa kushughulika. Haswa. Sasa basi, nikuombe wageni wote watakao kuja hapa, wake kwa waume, majirani, sijui mashoga, sijui manani, wote kila mtu atakayekuja hapa, nakuomba uhakikishe kila mtu amekula, anapata chakula tena kwa wakati. Ili sisi tusije tukapata aibu mwenzangu. Mara sisi tumeondoka hapa, tumemwacha mwenye nyumba, majirani tena huko waanze kumnanga. Shughuli yake hatukula, sijui hatukushiba. Hapana. Tuhakikishe kila mtu anapata chakula, anakula kwa wakati. Umenielewa mwanangu kipenzi? Mama na wewe kila siku kuniona mtoto tu kweli? Mimi tayari hili jambo nishalichukulia kama ndo la kwangu. Nitafanya kila kitu kwa juhudi zangu. Leo na nanga kweli? Mimi sijapenda.
Mwanangu, Naira, mbona unapenda hivyo? Mimi sijakunanga mwanangu, na nishakwambia kwamba siku zote wasiwasi ndo akili mama. Mimi siwezi nikakaa nikaridhisha roho nikiwa kama mzazi, lazima ni wasiwasi mwanangu. Sawa, mimi nakuelewa mama. Kila kitu kiko sawa. Mimi tena kwani nishakuangusha hivyo tu, unajifanya tu kuwa na pressure. Mimi nishakuwa binti yako sasa hivi. Kwa hiyo nina jembe Na mtini wake. kwenye shida na raha niko naye. Nachoka na mamdogo. Kia Mungu. Agua bwana, hivi vitu vinaenda kwa protocol. Hayo bwana kawa imechangamka kweli kweli leo. Imechangamka. Changamka sana. Unakunywa tu kahawa unachanganya na mikashata si mikaranga hiyo. Una uhakika pa kuzitoa. Sio unapanda mbegu afu mbegu pa kuzipeleka upaoni. Oho, utaanza kusumbua watu mitaani. Wewe haya kwetu. Mama, choka mimi na Mzome huyu. Hivi Mzome una matatizo gani wewe baba? Hivi una maana vile vikao vyetu vya wanaume wewe uelewi Kwani kila siku una left hivi vikao tunakaa na wewe vizuri. Tunakupangilia bwana Mzome. Lakini linaingia huku linatokea huku. Nini sasa na mabegi haya? Sasa unajua kabisa hili jambo tunalifanya kwa siri. Leo hii unatoka na mabegi hayo ili mkeo aone sasa unaenda kwenye ugoni, si ndio? Mambo yaharibike. Hebu nisikilize vizuri kwanza. Mimi mke wangu namwambia kila kitu. Unanielewa Na kila mtu ana utaratibu wake kuzungumza na familia yake. Ana utaratibu wake kuishi na maisha yake. Kwa hiyo mimi utaratibu wangu kuna vitu namwambia mke wangu, kuna vitu simwambii. Sio kila kitu nitamwambia. Nimwambia mambo mengi sana kuhusu hili swala, lakini anayemoa au ninayemoa hamjui ni nani. Kwa hiyo tulia tu. Vitu havijaharibika tege yangu. Unanielewa? Kwa hiyo fanya mipango yako hapa mavipi? Tuamshe. Sasa hapo bwana Mzome nishakuelewa. Tena nimekuelewa katika maana mbili bwana. Maana ya kwanza uliyosema, maana ya pili. Kumbe ndio mwanamke wako yeye ananichukia. Kila tunachoongea unaenda kumwambia. Nikikupangia mipango wewe unaenda kumwambia kule unatoa siri. Wewe baba kumbe friji lako bovu wewe. Hapana. Sio kweli. Wewe anakuchimba na unachimbukwa. Anakuchimbua unachimbukwa. Unayasema mimi simwambii chochote kuhusu mambo yangu mimi na wewe. Hata kidogo. Mimi namwambia kwangu na yeye tu. Basi. Bwana acha mambo yako, wanafanya mchakato tuondoke. Watu watusubiri huko sisi. Limeisha hilo. Sisi tukaenda kwa tumechelewa mbaya hapa hamna mtu. Basi surprise ile sifanyi tena kwa mke wako. Lishaisha hilo sasa. Ile ukijua kama limeisha. Maliza haraka basi. Kwani shingapi basi uache tu baadaye utarudi hapa tarudi baskani kesho ukishokutwa. Ngoja nichukue hizi boost. Unajiboost pa kutoa hizo booster unapo. Tu uliko na mimi naweza nikaopoa. Jamaa tulikuwepo baba. Baadaye basi. Asante. Piga kaanga. Wewe bwana. Mume wangu mie kipenzi. Umependeza. Asante mume wangu. Najisikia kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ni ringe. Asante mume wangu. Ni vizuri ila kuna majukumu fulani unajisahau. Umeniacha peke yangu, umekuja kwa mtoto, upo busy na shughuli. Majukumu mengine unayasahau. Sasa kuna sometime na kumisi kiwango kiangalia visikuone. Kwa nini? Mume wangu, najua tu wewe lazima utaanza, maana una wivu. Mimi nikitoka kidogo lisali moja unaona kama miaka 100. Mume wangu, hii ni shughuli ya mwanangu. Unavyojua mimi ndo top. Ndo kila kitu. Sasa mimi nisipoisimamia, jamani,
Baba Naira, acha lawama mme wangu. Ibidi nisimamie shughuli ya mwanangu iweze kwenda sawa. Na sio mimi tu, hata na wewe kipenzi. Ni sawa Mama Naila, ila kuna vitu vingine uangalie. Tabia ya mtoto unajua mwenyewe. Tumemlea wenyewe, tabia tunaijua jinsi alivyokuwa.